Mimi nataka wale cooperatives wa hapa, tutapangana na nyinyi, county commissioner, ACC wa hapa, DCC wa hapa, mupangane na wakulima. Ndio tuweze kujua yale madeni yako hapa, ambaye nasumbua wakulima wa kahawa ni gani. Jambo la pili, vile vile tumeweka pesa kwa Coffee Cherry Fund. Hatutaki tena cooperatives ambazo ni za kahawa, ati waende wakope pesa kwa mabank, wanalipishwa interest ya 20-25%. Sasa tuko na pesa ya serikali, waende wachukue hiyo pesa, interest ni 3% peke yake. Mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa Kuria, hata kama wewe hujui hesabu, kama unapatiwa pesa na 20% na unapatiwa hapa na 3%, wewe utaenda kuchukua gani? Hata kama akili yako iko kidogo, sio unaenda kuchukua ya 3% ama namna gani? Iko haja ya kwenda kuchukua pesa yenye iko na interest kubwa? Tafadhali, mimi nawauliza, na nyinyi members wa cooperative, musiwachie wale officials waendeshe cooperative kiholela. Hata na nyinyi muko na wajibu wa kuhakikisha ya kwamba pesa zenu zinachungwa. Na nyinyi muulize maswali, ndio tuhakikisha kwamba kuna utaratibu sawa sawa na kuna accountability ya kutosha. So watu wa Kuria, mimi nimefurahi sana kufika hapa jameni, si ndio? Sasa shida tu moja, amujaniambia vile tutapangana, vile tutalala. Hii area tu iko mahali ya kulala kweli? Eh? Iko mahali ya kulala? Wapi? Ati? Hapa? Kwa nyumba ya nani? Eh? Nyumba ya nani? Naona kuna mrembo moja hapa amesema niende lale kwake. Si mnaona huyo mrembo ataniweka na shida na ule recho wangu? Sasa nitajibu yeye namna gani kwamba nilala kwa anyway. Wacha nitajipanga siku nyingine. Watu wa Kuria tumekubaliana? Kwa hivyo mimi nataka niseme asante sana. Mimi nataka niwaombe tuungane. Mimi nimesema ya kwamba tukienda mbele tunataka tuunganishe taifa letu la Kenya liwe taifa moja. Mimi nawauliza nyinyi watu wa Kuria, mnataka tuungane ama tutengane? Mnasema tuungane ama tutengane? Mnasema tuungane? Niunganishe Kenya iwe moja. Tuache ukabila, tuache mirengo, tuache uhasama, tuungane kama nchi moja ya Kenya. Vile Mungu alituweka Kenya hii, sisi ni ndugu moja, watu wa taifa moja, wa nchi moja, with a common destiny, inaitwa Kenya. Tumekubaliana jameni? Mnasema tuungane, sio? Wale wanakubali niunganishe Kenya nione kwa mkono. Bas, nyinyi ni watu wazuri, mimi nawapenda sana, mimi nawatakia heri. Wacha nichukue nafasi hii. Mimi nimekuja na deputy wangu awasalimie. Watu wa Jamanje, hamjambo? Hamjambo tena? Muko salama? Hapa ndio Kuria East.